na power. Derek, atakuwa mtu wa mwisho kuuliwa na polisi kama atatenda chochote. He's on a power. He's on a power. My message goes to Derek, Inspector General of Police. Kome, umetuzoea sana. Ulikuta Jacaranda, ukaua kijana yetu. Haitachukuliwa kwa ule polisi ali shoot Dennis. Mimi nataka kukuambia tutaandamana kama bunge ya Jacaranda. Wangapi wataandamana kwa sababu ya Dennis? Tunafanya maandamano mpaka Jacaranda. Tunaenda tuno. Hatuvuki huko. Tunafanya maandamano sababu ya mmoja wenu. Ruto anajua juu ina Nairobi. Ina Nairobi sio mbao bwana. Aliwacha kunitumia disiaya hata sinapesa. Akijana sawa. Kuambia Ruto kwa kesho tunakukujia set house. Kama utaki jipange mapema ukimbie. Umekonda saa hii. Utakupiga maudenge wewe. Ruto, utajua ujui. Mimi ni mtoto wa Ingo. Na utajua umeua kijana mdogo. Mika yangu. Na ana bibi. Ana mama. Ana kijana. Ana kijua yote. Umemuua. Leo utajua ujui. Uko hapa. Ruto tuwe wote. Kijana faya. Kijana faya. Ruto maasi. Atarudi sugoi. Hapa Nairobi.